Haijalishi watu wameongea maneno mangapi juu yako. Haijalishi watu wamekusema mara ngapi. Haijalishi watu wamekucheka mara ngapi. Ila nikuja kwanza nikwambie kitu ndugu yangu. Inawezekana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. It is possible for you to be successful in your life. Inawezekana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Inawezekana kwa wewe kuweza kuishi maisha ndoto zako. It is possible. It is possible. Inawezekana ndugu yangu. Haijalishi maneno ya watu wanasema kwamba haiwezekani. Haijalishi uenda ni biashara watu wanasema kwamba haiwezekani. Haijalishi unafanya kitu chochote kile na watu wameongea maneno kwamba hicho kitu hakitaweza kufanikiwa. Nipo hapa kukuambia leo ndugu yangu kwamba inawezekana, kinawezekana hicho kitu kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kinachohitajika ni wewe tu kuamini katika hicho kitu, lakini kila kitu katika dunia hii kinawezekana. Kila kitu katika dunia hii ndugu yangu kinawezekana. Kitu pekee kisichowezekana katika dunia hii ni kifo tu. Kwa maana huwezi kuzuia kifo. Ila vitu vyote katika dunia vinawezekana. You can do it. Unaweza kufanya hicho. Unaweza kufanikiwa katika hicho kitu. Unaweza kufanikiwa katika biashara. Unaweza kufanikiwa katika kitu chochote ambacho unaweza kukifanya. It is possible. It is possible. Inawezekana ndugu yangu. Usimsikilize mtu yote. Usisikilize maneno ambayo atakana kuambia kusema hicho kitu hakiwezekani. Hiyo biashara haiwezekani. Hiyo kampuni unataka kufungua lazima utakufa. Hiyo bidhaa unayouza watu waweza kama ndugu yangu. Kila kitu katika dunia kinawezekana. Kila kitu katika dunia kinawezekana. You can. Na wewe unaweza kukifanikisha hicho kitu. Unaweza. Acha kusikiliza maneno ya watu. Stop listening other people. Acha kuwasikiliza watu wengine. Acha kuwasikiliza watu wengine. Watu wana maneno. Na uwezi ukamzuia binadamu asiseme, lazima atasema. Ila wewe unatakiwa uendelee kuamini katika malengo yako. Ila wewe unatakiwa uendelee kuamini katika ndoto zako. Na kwamba kitu cha msingi ambacho nakuomba ukiweke kichwani kwamba inawezekana. It is possible. It is possible. Inawezekana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Inawezekana kwa wewe kuanza kuishi maisha ya ndoto zako. Inawezekana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika biashara yako. Inawezekana kwa wewe kuweza kuishi maisha ambayo ulikuwa ukiota kila siku katika maisha yako. You can. You can. You can. Why not? You can. Unaweza ndugu yangu. Kwa nini usiweze? Unaweza. Kwani walioweza wana nini? Kwani walioweza wenyewe wana nini? Kwani walioweza wenyewe walifanya nini? Ndugu yangu, inawezekana. Inawezekana. Kitu cha msingi ni kufocus katika malengo yako. Kitu cha msingi ni kuimprove kila siku katika maisha yako. Katika kile kitu ambacho unakona kupambania. Katika kile kitu ambacho unahitaji kiweze kufanikiwa katika maisha yako. Na nakuhakikishia utafanikiwa. Na nakuhakikishia utaweza kupata matokeo makubwa. Haijalishi itachukua muda gani, lakini lazima utakuja kufanikiwa. It is possible. Inawezekana ndugu yangu. Inawezekana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Inawezekana kwa wewe kuweza kuishi maisha ya ndoto zako. Usimsikilize mtu yote ambaye anakuambia haiwezekani. Usimsikilize mtu yote ambaye anakuambia kwamba hautaweza kufanikiwa katika hicho kitu. Ndugu yangu, you can. You can do it. You can win. Unaweza kufanya hicho kitu. Unaweza kushinda. Bwana, kuna watu ambao wanaweza kushinda. Kwa nini usiweze kushinda? Wewe uko focus. Wewe uko focus. Navaa moyo ujasiri. Utaweza kufanikiwa tu. You can win. You can win. Unaweza kufanikiwa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana katika dunia hii. Hakuna kitu ambacho ukianza kukifanya, ukiamua kukifanya kikashindikana. Unless wewe ukate tamaa. Unless wewe give up. Lakini usipokata tamaa. Usipokata tamaa katika maisha yako, na kuhakikishia ndugu yangu utaweza kufanikiwa. It is possible. It is possible. It is possible. Inawezekana. Inawezekana. Kwa kitu cha msingi ambacho ningependa kuambia kwamba it is possible. You can do it. You can win. Kwamba inawezekana. Unaweza kufanya hicho kitu. Unaweza kushinda katika hicho kitu. Yaweza kuwa ni biashara, yaweza kuwa ni kampuni unataka ufungue, yaweza kuwa ni kitu chochote kile katika maisha yako. Yaweza kuwa ni kitu fulani unataka ukifanye katika maisha yako, kwamba kinawezekana kila kitu katika dunia. It is possible. It is possible. Kwa kitu cha msingi ambacho unatakiwa useme kwamba inawezekana. Sema inawezekana kutoka ndani ya moyo wako. Anza kufocus katika malengo yako. Na anza kufocus katika hicho kitu mpaka kiweze kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Don't give up. Usikate tamaa. Don't give up. Kwamba it is possible. Inawezekana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Inawezekana kwa wewe kuweza kuishi maisha ya ndoto zako. Inawezekana kwa wewe kuweza kuishi maisha ambayo ulikuwa ukiota kila siku. Inawezekana.
na mtu pekee ambaye ataweza kuyafanya vyovyote viwezekane ni wewe mwenyewe, na mtu pekee ambaye unahitajika kukubali kusema hiki kitu kinawezekana ni wewe mwenyewe, sio rafiki yako, sio mamako, sio babako, sio mjombako, sio shangazi yako, sio girlfriend wako, sio boyfriend wako, bali ni wewe tu kwa kusema kwamba it is possible. Ni wewe tu unatakiwa kusema kwamba inawezekana. Ni wewe tu unatakiwa kusema kwamba hiki kitu kinawezekana, na hiki kitu kitaweza kufanikiwa. It is possible. It is possible. Inawezekana. Inawezekana, lazima niweze kufanikiwa katika hiki kitu. Inawezekana, lazima niweze kuwini katika hiki kitu. Kwa ukiweza wewe kusema kwamba inawezekana, haijalishi nitapitia mangapi, lakini lazima hiki kitu niweze kukamilisha. Ndugu yangu, na kuhakikishia utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Ila wewe ukisema hiki kitu siwezi, ila wewe ukisikiliza maneno ya watu ambao watakuwa wanaongea juu yako, ndugu yangu, hautoweza kamwe kufanikiwa. Kwa kitu cha msingi, upasi kumsikiliza mtu yeyote yule. Kama wewe unaamini kusema hiki kitu mimi nahitaji nikifanye, hiki kitu naamini kitaweza kunibadilishia maisha yangu, sema tu it is possible, sema tu hiki kitu kinawezekana, na anza kukifanya. Haijalishi watakatisha tamaa mara ngapi, lakini wewe endelea kukifanya. Haijalishi watu watasema maneno mangapi juu yako, lakini wewe endelea kukifanya. Mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio. Mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio ambayo uliko ukiyatumaini. Mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio ambayo wewe ulikuwa unayategemea. Mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio ambayo wewe ulikuwa unayatarajia. Kwa hiyo, kwa kitu cha msingi, ni wewe tu kusema kwamba hiki kitu kinawezekana. It is possible. It is possible. Inawezekana. Inawezekana. It is possible. You can do it. You can win. You can win. Unaweza kufanya hicho kitu. Unaweza kushinda katika hicho kitu. Na kitu cha msingi ambacho natakiwa kila siku jiambie kusema kwamba it is possible. Wakikwambia uwezi kufanikiwa katika biashara, sema mimi naweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana, na hii biashara itaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kwa sema kila siku kwamba it is possible. It is possible. It is possible. Kwamba inawezekana. Inawezekana. Inawezekana na mimi siku moja kuja kufanikiwa. Inawezekana na mimi siku moja kuja kuishi maisha ya ndoto zangu. Kila siku sema inawezekana. Kila siku sema inawezekana, na mwisho wa siku utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Mimi ni Denis Jenson. Usisahau kusubscribe katika channel yetu, na pia usisahau kushare video zetu. Asante sana.